ni zamu ya mshambuliaji Shakes Makena dhidi ya mlinda lango wa Wanderers Duncan Okello. Vuta hatua ya kwanza, ya pili, weka goal. Hatua za makundi katika michuano ya Taifa Ngano inaofanyika kwenye dimba la Mombasa Sports Club inazidi kupamba moto, huku vilabu vikipambana kutafuta tiketi ya raundi ya 16. Hii leo kikosi cha Wamanga kililazimika kugawa alama dhidi ya mahasimu wao Wanderers baada ya mchuano huo kutamatika kwa sare ya 1-1. Mkufunzi wa Wanderers Faris Asagara apigia upato wachezaji wake kwa mchezo mzuri, huku akiahidi kupigia msasa safu yake ya ushambulizi, kwani walipoteza nafasi nyingi za wazi. Game ilikuwa si mbaya, ni sisi tu wenyewe tumekosa chance nyingi. Tumepata karibu chance 5 na tumezipoteza wazi. Makosa takuwa ni sisi wenyewe, ilikuwa si tu wafunge kama 5-0. Aidha, kwa upande wake Kasim Omar, mkufunzi wa Wamanga FC, amesema kwamba wanapanga mikakati thabiti na kuboresha kikosi ili waimarishe matokeo yao katika mechi zijazo. Na tunaweza kujipanga kwa game inayokuja, so that at least tukaifanya ikawa mzuri zaidi. Lakini after this game, already tuko na mikakati ambayo tunapanga at least in a week. Hata kama ni mara 3, mara 4 tuweze kufata mazoezi tukua pamoja, ndio ile communication ikuje ikuwe mzuri. Naamini the next 3 games we are going to do better. Mshike mshike katika dimba la Mombasa Sports Club, michuano ya Taifa Ngano Super Cup inazidi kupamba moto. Wamanga FC imelazimisha sare yao ya kwanza dhidi ya Wanderers. Je, kikosi cha Wamanga kitaweza kujipanga upya na kuhakikishia mashabiki wao matokeo mazuri katika mechi zilizosalia? Nikiripotia Alshifa viwanjani kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.